Huu mradi ulianza kutekelezwa tangu mwaka 2018 na ulianza katika wilaya mbili, wilaya ya Misungwi ambayo iko mkoa wa Mwanza na wilaya ya Itilima ambayo iko mkoa wa Simiyu. Lengo la mradi ni kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi kwa kina mama wajawazito. Kama mnavyojua, hii bado ni changamoto na maeneo mengi ya kanda ya ziwa bado tatizo lipo. Tulianza na vijiji vyote vya wilaya zote mbili, kwa Misungwi vijiji 113 na kwa Itilima vijiji 102, kwa kutumia hawa tunaoita wahudumu wa afya ngazi ya jamii, ambao sasa wanakuwa ni kiungo kati ya vituo vya kutolea huduma za afya na jamii. Wao kazi yao wanatembelea wajawazito kule, wanawaibua wale ambao hawajaweza kuanza kliniki, waanze kliniki mapema waweze kumaliza wale mahudhurio yote manne. Lakini kikubwa pia ni kujifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya. Mpaka sasa hivi kwenye hizo wilaya mbili tuliendelea na hao tunaoita CHW, kwa maana ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii 215 ambao tuko nao tangu mwaka 2018. Kwa hiyo bado tuko nao na tumeweza kuwaretain kwenye mradi na wanaendelea na kazi. Unaona, sasa kwa huu mwaka tumeona tuongeze na wilaya ya Kwimba, ambao pia kwenye vile viashiria ambavyo tunavifuatilia kama nilivyosema, kikubwa zaidi kujifungulia kwenye vituo vya kutolea huduma, Kwimba na yenyewe bado iko nyuma. Kwa hiyo tumeona pia kwa mafanikio ambayo tumeweza kuyapata kwenye zile wilaya mbili, kwa maana ya Misungwi na Itilima, tukaona kwamba sasa kwa sababu pia hata mila na desturi zinafanana especially kwa Kwimba na Misungwi, tukaona pia tuje wilaya ya Kwimba kwa huu mwaka mwingine wa mradi katika kunusuru vifo, si ndio? Tunaamini kwamba sasa hivi hata ukiangalia jinsi mwenendo wa hivi viashiria, kwa mfano kiashiria cha kina mama kuwahi kliniki mapema, hii kiashiria kimepanda sana sasa hivi. Tunakaribia kufikia 50%, ambapo kabla ya hizi intervention ilikuwa chini sana, chini ya 20%. Kwa hiyo sasa hivi kina mama wanawahi kliniki mapema, unaona, wanajifungulia kwenye vituo vya kutolea huduma, na ukiangalia kwa takwimu za Misungwi na Itilima ni zaidi ya 90% ya kina mama wanajifungulia kwenye vituo vya kutolea huduma. Kwa hiyo hata wanapojifungua ya kina mama, yale mahudhurio mengine sasa ya kupeleka watoto wao kwenye vituo vya kutolea huduma za afya, tunaona kwamba hata utoaji wa chanjo kwa watoto za watoto wachanga, watoto chini ya miaka 5, kiwango kiko juu, unaona. Na hata ukifuatilia wewe kwenye line au usika, tumeweza kupunguza kabisa yani vifo vya watoto wachanga na watoto chini ya miaka 5, unaona, kwa sababu pia tuna monitor kwa kila mwezi. Kwa hata zile taarifa tunazozipata kila mwezi, yani mara nyingi tunapata ni zero, kwamba hamna vifo kinachotokana na nini, na uzazi, lakini hamna watoto wachanga wala watoto chini ya miaka 5 wanaofariki kwenye jamii. Wananchi wa Kwimba waonyeshe ushirikiano kwa hawa watu wa huduma wa afya ngazi ya jamii, kwa sababu wao tayari wana elimu. Kwa hiyo ile elimu ambao wanawapelekea waipokee. Lakini pia mikakati mingine, wakati tunaanza kutambulisha huu mradi, tuliwashirikisha viongozi wa vijiji, unaona. Kwa hiyo viongozi wa vijiji, kwa maana watendaji wa vijiji, sawa, tunaomba pia watendaji wa vijiji washirikiane na watoa huduma wetu, panapokuwa na ugumu wote, watoa huduma wana face ugumu wote kwenye jamii, waweze kuwasaidia. Lakini pia wawatambulishe kwa wenyeviti wa vitongoji, unaona, ili waweze kukubalika zaidi na kurahisisha kazi yao, kwa sababu hii ni kazi ya kujitolea. Kama mtoa huduma anaenda kwenye jamii na hapati ushirikiano, mwisho wa siku anaweza aka give up. Mradi huu wa ustawi wa mwanamke ambao unasimamiwa na taasisi ya Benjamin Mkapa pamoja na AMREF, kiukweli tumeupokea vizuri kwa shangwe, kwa sababu
una katika kutekeleza utekelezaji wake kwamba umelenga kuinua afya ya mama na mtoto, kwa maana ya kwamba kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi, lakini pia vifo vya watoto wachanga na watoto chini ya miaka 5, kwa kutumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao tunapata mhudumu mmoja kila kijiji, baada ya kuwapa maelekezo ili wakafanye kazi, manake watatusaidia kuelimisha jamii kwenye kaya, kutembelea, lakini pia kuhamasisha masuala hayo ya unyonyeshaji ili mtoto awe na afya njema, asiingie kwenye utapiamlo na maradhi mengine yasiyokuwa na sababu. Lakini pia kuhamasisha wakina mama kuanza kliniki mapema, kwenda kujifungua vituo vya afya, lakini pia kuhakikisha kwamba watoto wao wanawanyonyesha kwa miaka 2 kabla ya kuachisha. Lakini sio tu hivyo, lakini pia watafanya shughuli zingine, kutembelea watu wanaoishi na magonjwa sugu kwenye jamii, ikiwa ni pamoja na rika mbalimbali kama vijana, kwamba kuna mambo ya kiafya yanayohusu vijana. Kwa hiyo wakianzia kwenye jamii kuhamasisha na wahudumu wenzao, maana yake itatupa nafasi ya kuweza kuwapata vijana kwenye masuala ya kiafya. Kwa hiyo mradi huu utatusaidia sana, kwa sababu tutaondokana na changamoto nyingi, kwamba vituo vya afya vimeboreshwa na pengine kuna watumishi, wanaweza hata wakawa watumishi wa kutosha. Lakini kama watu kwenye jamii hawajaamshwa akajua kwamba hii ni shida ambayo siwezi kuitatua nifike kwenye kituo, maana yake hawa sasa ni mabarozi wa kuamsha watu kwenye jamii ili kuja kupata huduma za afya. Kwa hiyo kipekee tunawapongeza sana Benjamin Mkapa pamoja na AMREF kwa kuletea huu mradi wa ustawi wa mwanamke, kwa sababu inatusaidia sana. Lakini pia sio tu kwa upande wa wahudumu, mradi wa ustawi wa mwanamke pia umeambatana na kutuongezea watumishi kwenye kupitia huu mradi. Mkapa Foundation umetuongezea pia watumishi kwenye vituo vya kutolea huduma ambavyo ni waganga na wauguzi. Kwa hiyo tunawapongeza sana, kwa sababu wametupunguzia mzigo wa ule uhaba wa watumishi kwa kiasi fulani, lakini pia kutusaidia kwenye jamii, watu kuwapewe uelewa na wasukumwe kuja kwenye vituo wanapokuwa na shida za kiafya. Sasa wito wangu tu kwa viongozi wa serikali ya vijiji, kwa sababu hao wahudumu wametoka kwenye maeneo yao na wanafanya kazi, wako chini yao kwa masuala ya utawala, wako chini ya viongozi wa serikali ya vijiji. Sasa ninachowaomba tu ni kuwapa ushirikiano, kwa maana ya kuwatengenezea mazingira wezeshi ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi, lakini pia kuwasaidia kutatua changamoto zinazotokeza ambazo ziko kwenye upande wao. Kwa mfano, kama mtu anapata changamoto kuingia kwenye kaya, ama changamoto kupokelewa, yani watu wananchi kutekeleza kile ambacho anawaelekeza, hiyo iko upande wa utawala zaidi, kwamba waweze kuwasaidia kwamba ili wananchi wapate uelewa na kupokea kile wanachoelekezwa na wahudumu. Kwa upande wa mradi huu nimeupokea vizuri sana, tena kwa hamu kabisa, kwa sababu ni mradi ambao unaenda kutuboreshea jamii. Unaona? Kwa hiyo mimi huu mradi nimefurahia mno kuupata huu mradi, maana unaenda kutuboreshea na kupunguza vifo vya mama. Kwa hiyo mimi pale ninafurahi. Cha kwanza kabisa, kazi ambayo tulikuwa tunaifanya hata kipindi cha nyuma, tulikuwa tunatembelea nyumba hadi nyumba kuhamasisha akina mama wajawazito pamoja na watoto, ili waweze kwenda katika kituo kilicho karibu nao kupata huduma ya mama na mtoto kwa ajili ya afya. Tulifanya hivyo kwa sababu tunawapenda, ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu sisi tulipata mafunzo hayo tukasaidie jamii. Na pia tulikuwa tunatumia mikutano, tulikuwa tunaomba mikutano ya vijiji, tunatoa elimu kuhusu afya ya mama na mtoto. Tulikuwa tunatoa elimu hiyo, na kwa kweli tumefaulu, tumefanikisha, mambo ni mazuri kule kijijini, watu wameshaelewa. Kwa mfano kama wajawazito wanaenda kwa wakati ule ambao tunawafundisha, wanaenda kupata mahuduma na kupima kliniki kule hospitali. Labda sababu kubwa kabisa huko katika jamii ambayo inasababisha vifo vya mama wajawazito ni nini haswa? Sababu kubwa kabisa kule jamii, kule kwe, katika kijiji chetu au kwenye jamii tunayotoka kule. Kwa kweli sababu inayosababisha ya kwanza yaweza kuwa ile familia haina ule utayari wa kuondoka mapema pale nyumbani kumpeleka mama mjamzito kwenda kujifungua. Anakuja kuchukua uamuzi wa kumpeleka mama kujifungua na muda umesha kuwa mrefu. Sasa inafika hatua mama anapata mauti. Lakini pia hilo tuliingia, tulihamasisha, tulifundisha nyumba hadi nyumba, tukawaelimisha kwenye mikutano kwenye serikali ya vijiji, tulihamasisha, tukafundisha mpaka na kwenye
kwenye zahanati pale siku za kliniki hizi, tunachukua muda wa kufundisha. Lakini hata hilo pia limekwisha kueleweka. Karibu. Kwa majina naitwa Agnes Charles Kazungu, natokea kijiji cha Buyogo, kata ya Ngumalwa, wilaya ya Kuimba. Kwanza kabisa napenda kushukuru mradi wa Benjamin Mkapa na kuishukuru serikali ya awamu ya tano. Natoa shukrani na pongezi sana kwa kuwa mimi ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Nitaendelea kuwa na ushirikiano kama vile moyo wangu ulivyojituma kutoa nisaha ya kwamba niandike barua kujituma, kujitolea, nitafanya kazi moja mbili kama vile nilivyoiandika barua. Nitahakikisha mama mjamzito asiweze kupoteza maisha yake. Nitahakikisha mtoto chini ya miaka mitano na mtoto mchanga afanye kazi moja mbili tatu, afike kwenye kituo cha afya kabla nitakapofika na kumuona hali yake. Nitahakikisha ratiba yangu ya kutembelea kaya na mpango kazi wangu na hakikisha kwamba utaenda moja mbili tatu. Naomba serikali ya kijiji na serikali ngazi ya nani ya mkoa na wilaya ituunge mkono kwa hii jambo, tufanye kazi kwa moja mbili ili vifo vya mama na mtoto Kuimba visionekane kabisa kabisa, na hakikisha Mungu anisaidie kwa hilo. Nimeazilia roho yangu, Mungu nipe Mola nifanye kazi kwa upole. Naamini nitafanya kazi kwa kushirikiana na uongozi uliopo kijijini, kwa mfano afisa mtendaji wa kijiji, serikali yangu ya kijiji, pamoja na wahudumu wengine wa afya ngazi ya jamii waliopo kijijini. Sio kwamba nitawaacha nyuma, nitashirikiana nao. Jukumu letu siku zote ni kutoa elimu ya afya ngazi ya jamii kuhusu maisha ya mama mjamzito na watoto chini ya miaka mitano. Naamini kabisa naenda kufanya kazi kwa weledi mkubwa kama jinsi maelekezo yalivyokuwa yametolewa. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.